Historia inasema Yanga ilianzishwa mnamo mwaka 1935 na Simba mwaka 1936. Lakini ukizama ndani utagundua kwamba huo ndio ulikuwa mwanzo wa utani na upinzani wa jadi baina ya miamba hiyo ya soka nchini Tanzania. Kulikuwa na timu inaitwa New Yanga ambayo mwaka 1936 ilisambaratika na baadhi ya wachezaji wake wakaenda kuunda timu iliyokuwa inaitwa Queens ambayo kwa sasa inajulikana kama Simba. Kabla ya kutokea vurugu zilizoisambaratisha New Yanga, vijana wa Dar es Salaam walikuwa na desturi ya kukutana viwanja vya Jangwani kufanya mazoezi, na baada ya muda wakaamua kuunda timu yao walioipachika jina la Jangwani Boys. Ndani ya kipindi kifupi timu hiyo iliteka hisia za watu wengi waliojitokeza kujiandikisha wanachama wa klabu hiyo. Miongoni mwao waliovutiwa na wanachama wa klabu hiyo ni Tabu Mangala ambaye kwa sasa ni marehemu. Na ilipofikia mwaka 1926 walifanya mkutano wa kwanza katika eneo ambalo hivi sasa kuna shule ya sekondari ya Tambaza. Miongoni mwa yaliyojadiliwa kwenye mkutano huo ni kuiboresha timu hiyo ambayo wachezaji wake wengi walikuwa wafanyakazi wa bandarini na mashabiki wake wengi walikuwa wabeba mizigo bandarini. Baada ya mkutano huo timu ilibadilishwa jina na kuitwa Navigation iliyotokea kuwa moto wa kuotea mbali katika timu za Afrika enzi hizo kabla ya uhuru wa Tanganyika. Timu kama Kisutu, Kitumbini, Gelezani na Mtendeni zilikuwa hazifui dafu kwa wanajangwani. Ikiwa inatamba kwa jina la Navigation, wanachama wa timu hiyo walikuwa wanatembea kifua mbele na kuwatambia wapinzani wao kwamba katika kipindi hicho wao ndio walikuwa bora zaidi. Mwaka huo nchi ya Italia ilikuwa inatamba kwenye ulimwengu wa soka, na hivyo wanachama wa timu hiyo nao waliamua kubadilisha jina timu yao na kuita Italiana. Italiana FC ilipata mafanikio ya haraka na haikushangaza ilipopanda ligi daraja la pili kanda ya Dar es Salaam. Mwanzoni mwa miaka ya 1930 Italiana waliamua kuachana na jina hilo mapema kabla ya kuingia kwenye ligi hiyo. Hivyo wakaanza kujiita New Yanga. Kila walipokuwa wakibadilisha jina ilikuwa ikifanya vitu vipya pia. Kwani ukiwa na jina la New Yanga waliweza kutoa kombe la Kasumu lililoshirikisha timu mbalimbali za Dar es Salaam. Hatimaye ukawadia mwaka mbaya kwa New Yanga na mwaka 1936 wakati baadhi ya wachezaji walipojitoa na kwenda kuanzisha timu ambayo kwa sasa inajulikana kama Simba Sports Club. Kwa sababu hiyo waliobaki wakaamua kubadili jina na kuwa Young Africans, jina ambalo mashabiki wake wengi walishindwa kulitamka vizuri, hivyo kujikuta wakisema Yanga. Da Young African ama kwa jina maarufu wanajulikana kama Wananchi ndio timu pekee yenye mataji mengi ya Ligi Kuu nchini Tanzania, ikiwa imebeba taji hilo kwa mara 28, na ndio timu pekee nchini Tanzania ambayo inashikilia rekodi ya kuwa miongoni mwa vilabu bora na vyenye makombe mengi barani Afrika. Na katika orodha hiyo ya vilabu ambavyo vinaongoza katika makombe hayo, kinara wa makombe hayo ni klabu ya Al Ahly ya nchini Misri ambayo inashikilia rekodi hiyo kwa kutoa mataji ya kombe la ligi
kwa idadi ya makombe 42. Na nafasi ya pili inashikiliwa na klabu ya Esperance ya nchini Tunisia, ambayo inashika nafasi hiyo kwa jumla ya makombe 31. Na katika nafasi ya tatu, klabu ambayo inashikilia rekodi kwa na makombe mengi ni klabu ya Asante Kotoko ya nchini Ghana, ambayo inashikilia rekodi hiyo kwa idadi ya makombe 29. Nafasi ya nne inashikiliwa na vinara wa makombe ya Ligi Kuu nchini Tanzania, wakitoa taji hilo mara 28 da Young African, na kujiweka katika vilabu ambavyo vina makombe mengi zaidi barani Afrika. Kwa sasa klabu hiyo inanolewa na kocha Nashel Nabi, ambapo wanaongoza ligi hiyo kwa tofauti ya point 8 nyuma ya wapinzani wao wa jadi Simba Sports Club.